sote tunafahamu, yani mimi pamoja na wewe tunafahamu kabisa kwamba kwa nyakati tulizonazo tunaishi kwenye ulimwengu ambao umeshavurugika. Tunaishi kwenye dunia ambayo imeshaharibika na imeharibika pakubwa sana. Na namna gani tunaweza tukaishi salama katika dunia ambayo sio salama? Ni kwa njia gani tunaweza tukawa salama katikati ya ulimwengu sio salama? Lazima kuwe na principle. Na hizi ni principle za kiroho. Naweza nikasema ni kama kanuni, ni kanuni za kiroho ambazo ni lazima tuzifuate, kwa sababu sisi kama neno la Mungu ambavyo linatutambulisha ni kwamba sisi sio wa dunia hii, na Biblia imeeleza hivyo wazi. Manake sisi hapa ni wageni, sisi ni wapitaji. Sasa kwa nyakati hizi ambazo tupo hapa duniani, ni namna gani tunaweza tukawa salama? Yesu alizungumza kwenye Biblia, akaeleza wazi, akasema kwamba siwaombi ama siombi uwatoe duniani, bali ni namna gani tunaweza tukahakikisha wanakuwa salama hapa duniani. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Kwa hiyo tumepata neema ya kuhakikisha tunajifunza baadhi ya mbinu, lakini pia baadhi ya kanuni ambazo kwa namna moja ama nyingine zinaweza zikatusaidia tukaishi salama katikati ya vita ambazo zinainuka kila siku, katikati ya vita ambazo zinajitokeza kila siku. Na vita hizi hazikomi, ni vita ambazo tutaendelea nazo. Na ndio maana mara zote yatupasa tujifunze kwa habari ya kanuni za kupambana kwenye hizi vita, ama mbinu za kupambana kwenye hizi vita, kwa sababu vita haitaishia kwenye biashara yako tu. Wakati mwingine vita itarudi nyumbani, itakuja kwenye ndoa yako. Wakati mwingine vita itaenda kazini kwako, mahali umeajiriwa. Wakati mwingine vita itaenda mahali ambapo umeweka uwekezaji wako ama umefanya investment fulani. Unashangaa kuna vita inainuka. Wakati mwingine vita itakuja kwenye afya yako. Wakati mwingine vita itaingia mpaka kwa ndugu zako. Yani kuna vitu tu vinaanza kupita pita chini chini kwenye familia, unaanza kujiuliza na hiki imetokea wapi na jambo hili limetokea wapi. Mimi najaribu kukupa picha pana sana ili uweze kuelewa. Wakati mwingine unapokutana na vitu kama hivi, you don't have to panic. Kati ya mbinu ambazo shetani anazitumia, pia nilikufundisha kwenye sehemu iliyopita nadhani, nikakwambia shetani anakutamani sana upanic anapoinua vita yake ama anapoonyesha mabadiliko yoyote kwenye maisha yako. Shetani huwa anataka panic yako, anataka panic yako, kwa sababu hakuna mtu yoyote ambaye amewahi kupanic alafu akafanya maamuzi sahihi. Huyo mtu hayupo. Yule ambaye amechanganyikiwa na tukio, yani unakurupuka, jambo fulani linatokea kwenye maisha yako halafu unakurupuka katika kutekeleza ama kufanya marekebisho fulani, ni lazima utaharibu zaidi. Kwa mpango wa shetani ni kuhakikisha unaharibu zaidi katika kile ambacho ulidhani kwa akili zako za kawaida unakitengeneza. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Naitwa Pastor Innocent Mashauri, na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Kwa msaada wa Roho Mtakatifu ametupa ujumbe huu tuweze kushirikiana hapa kwa njia hii ya mtandao, na uhakika utafanyika msaada kwenye maisha yako, kwa sababu almost 100% ya watu wote, yani mimi pamoja na wewe na watu wengine wote, tunapitia hizi vita, tunapitia hizi changamoto, mazingira kubadilika, mambo kutokuwa vile ambavyo tulikuwa tumepanga, lakini katika yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Nalipenda sana neno la Mungu, anasema katika yote, yani pamoja na kwamba milima itabadilika, hali zitabadilika, mambo yatabadilika, lakini katika yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Kuna mtu anaelewa ninachokizungumza? Bwana Yesu atubariki sana. Nambari ya madhabahu ni 0758708804, 0758708804 ni namba ambayo unaweza kupiga ama ukatuma message kama unahitaji ushauri wa kiroho ama unahitaji maombi na maombezi. Wakati mwingine tumekuwa tukishiriki maombi pamoja kwa changamoto ambayo labda unakutana nayo, unaweza kupiga simu tukaomba pamoja, ama nikatafuta namna ya kukusaidia ili uweze kuvuka labda katika mazingira ambayo umekwama na unaona kabisa kwa nguvu ambazo unazo wewe kama wewe hautaweza, na unahitaji a company, unahitaji partner, unahitaji mtu ambaye anaweza akakushika mkono akakutoa hapo ambapo ulikuwa labda unaelekea kuzama. Nadhani tunaelewana vizuri watu wa Mungu. Kwa hiyo unaweza ukawasiliana na madhabahu pia, kwa sababu pia maombi ya madhabahu ama maombi ya mtumishi huwa yanaenda na moyo wa maombi. Yani ninavyokuombea mimi, roho yangu ya maombi inakuwa juu yako pia. Roho yangu ya maombi inakuwa eneo ambalo ninaliombea. Kwa hiyo kuna nguvu mpya ambayo inakuwa inaongezeka ndani yako, ambayo inakusaidia kusurvive. Kuna mtu anaelewa? Inakusaidia kusurvive. Petro alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu na alikuwa karibu sana na Yesu na alimjua Yesu vizuri. Yani kulikuwa kuna wanafunzi 12, lakini nataka nikuambie kulikuwa kuna wanafunzi wengine watatu ambao walikuwa karibu zaidi na Yesu. Petro alikuwa ni mmoja wao. Lakini unaweza ukaelewa, Petro wakati amefungwa gerezani hakuna kitu alifanya. Alibaki pale pale, alibaki ametulia, ni kama akili ilikuwa imechoka, ni kama alikuwa haelewi nini cha kufanya. Lakini unaweza ukaelewa ya kwamba alikuwa karibu na Yesu. Kwa alikuwa anajua kabisa naweza nikaomba kwa jina la Yesu, naweza nikafanya hiki, nikafanya hiki, kwa sababu alifundishwa vitu vingi zaidi. Lakini hakufanya chochote, lakini kanisa liliinuka, na kuna watu ambao Mungu aliwapa uwezo wa kuomba kwa ajili ya Petro.
gereza lilifunguka na Petro alitoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wakati mwingine kupungukiwa nguvu sio kwamba ni dhambi, kupungukiwa nguvu, lakini tengeneza mazingira kuhakikisha nguvu zinarejea. Kama upo kwenye mazingira magumu, you need support. Ni kawaida sana kuombeana, ni kawaida sana pia kuombeana. Ila haimaanishi uwe mlegevu katika maombi. Hapana, hapana, hapana. Hapana, hapana. Yani usije ukawa mlegevu katika maombi. Kuna mazingira ni kweli utaombewa, kuna nyakati ni kweli tutakuombea, tutakushika mkono katika maombi, lakini sio maisha yako yote unakuwa mlegevu katika maombi. Yani unaumwa kichwa unapiga simu madhabauni. Umeona sio mjusi unapiga simu madhabauni. Kuna hiki kimebadilika umepata kichomi unapiga simu madhabauni. Kuna hiki yani sio kama unaelewa ninachokizungumza. Lakini kuna yale mazingira magumu ambayo shetani amekuattack, amekushambulia mahali na unasema nahitaji nguvu zaidi niweze kutoka hapa. Nataka nikwambie, tuma message, piga simu na kuna namna tutadili nalo vizuri kabisa kabisa kabisa. Tuko hapa tunazungumza kwa habari ya silaha za kutumia kwenye vita za kiroho. Silaha za kutumia kwenye vita za kiroho. Pamoja na kwamba tunaomba sana, lakini kuna principle ambazo ni lazima zitumike, kuna hekima ambazo ni lazima zitumike, yako maarifa ambayo lazima uyajue, kwa sababu sio kila vita ni ya kupambana. Kuna vita zingine unaziacha alafu wewe ndio unashinda. Sijui kama unaelewa. Sijui kama unaelewa. Kuna vita zingine unaziacha alafu wewe ndio unashinda. Kulikuwa kuna baadhi ya watu wanaweza akamfahamu. Natamani ni utoe huu nitoe huu mfano. Kulikuwa kuna bondia fulani kwa nyakati fulani hapa Tanzania. Yule bondia alikuwa ana mbwembwe nyingi sana, ana maneno mengi sana, anazungumza sana. Bondia ni hao watu ambao wanapigana ulingoni, wanafanya hii michezo ya kupigana ulingoni. Huyu bondia pamoja na kwamba alikuwa na maneno mengi sana, lakini katika mapambano mengi ambayo alikuwa anashiriki, alikuwa anapigwa. Yani katika mapambano mengi anapangwa na viongozi wao na mameneja wao ili washiriki, alikuwa anapigwa huyu bondia. Pamoja na kwamba ana maneno mengi, anaongea mtundu mtundu sana, lakini alikuwa anapigwa. Lakini pamoja na kwamba alikuwa anapigwa, yeye ndo alikuwa anaonekana mshindi. Yani anapigwa yeye, lakini yeye ndo atapata matangazo ya kibiashara. Anapigwa yeye, lakini jina lake ndo linakuwa zaidi. Sijui kama unamfahamu. Kwa baadhi ya watu sihitaji hata kutaja majina ya watu, lakini natamani tu kama utakuwa na kumbukumbu nzuri utaelewa. Yani pamoja na kwamba anapigwa ulingoni, lakini mwisho wa siku yeye ndo anapata hela nyingi. Anapata hela nyingi sio pale ulingoni. Makampuni yanampenda, yanampa matangazo. Jina lake linakuwa kubwa zaidi. Watu wanamzungumzia yeye. Watu wanamsema yeye kwa mazuri pamoja na kwamba amepigwa ulingoni. Hiki kitu kilipelekea mpaka wale ambao walikuwa anashinda katika mapambano yao, yule ambaye alikuwa anashinda akawa anakasirika. Anasema sasa ushindi nimeupata mimi, lakini anazungumziwa sana huyu, kwenye interview anaitwa huyu, matangazo anapata. Si unaelewa nini nataka nikueleweshe kwenye huu mfano? Ya kwamba sio kila vita ushinde, na sio kila vita lazima upambane. Kuna vita zingine unaweza ukadhani ya kwamba umeshindwa, kumbe ndio umepata ushindi wako. Kuna vita zingine ziache zipite. Sio kila neno unatakiwa ulijibu. Kuna mtu anaelewa anachokizungumza? Kwa sababu shetani ametega mitego mingi sana. Wakati mwingine ameinua hiyo vita sio kwa sababu tu kukutengenezea mazingira wewe kushinda, no. Anataka urespond, anataka ufanye nini? Anataka ulipize. Utakapolipiza amekupata. Amekupata. Wakati mwingine watu wanatega tu maneno yako ambayo utayatoa katika vita. Wanasema si unaona, tuliwaambia maneno yake si haya hapa, tuliwaambia. Wakati mwingine watu wanatega tu mazingira. Kwa nini ambacho unatakiwa uwe nacho? Sitaki kupoteza muda sana. Unatakiwa uwe na hekima vitani. Nazungumza kwa habari ya hekima vitani. Hasa ni kitu ambacho watu wengi sana mnaweza msielewe. Mnadhani tu kwamba vitani tunatumia tu nguvu ya kushinda, no. Nenda kaulizwa na jeshi walinzi wa nchi na wa kimataifa, kaulize. Kuna hekima vitani zinatumika. Sio tu mara zote nguvu zinatumika, no. Kuna hekima zinatumika. Hekima yako inatumikaje katika vita ambayo inainuka kwenye biashara? Hekima yako unaitumiaje katika vita ambayo inainuka ndani ya ndoa, ambayo ilikuwa ina furaha, mnacheka, mnaenjoy maisha mazuri, ghafla kila kitu kinabadilika? Hekima yako inatumikaje? Au ndio hekima yako inakutuma kwenda kwa waganga wa kienyeji? Ama hekima yako ndio inakutuma kwenda saluni kutangazia watu? Kila mtu unamuelezea situation ambayo inaingia ama inaendelea kwenye nyumba yako. Hekima yako inatumikaje pale ambapo biashara yako inayumba? Hekima yako, Mungu anaisubiri hekima yako. Inatumikaje? Hekima yako inatumikaje? Mungu atusaidie sana kwenye hili eneo. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Na uhakika tunaelewana vizuri. Andiko letu bado linabaki pale pale, kitabu cha Waefeso. Waefeso sura ya 6, mstari wa 13. Ni neno ambalo tunaendelea kulisimamia sana katika ratiba yetu hii ya kufundishana kwa habari ya silaha za kutumia kwenye vita, ama vita zinapoinuka za kiroho. Ni namna gani unaweza kupambana? Waefeso sura ya 6, mstari wa 13. Unaweza kusoma sura nzima, lakini kwa kuokoa muda, sura ya 13 ndo kama kiini cha andiko letu. Neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo vaeni silaha za Mungu, ili siku ile itakapofika muweze kuyapinga mashambulio ya adui. Sijui kama kuna mtu kaelewa. Vaeni silaha za Mungu ili siku ile
ile itakapofika, yani siku ya maovu, siku ya adui kusimama, siku ya mabaya, anasema siku ile itakapofika muweze kuyapinga mashambulio ya adui, muweze kuyapinga mashambulio ya adui, na mkisha kupigana mpaka mwisho mtakuwa bado mko imara. Kuna mtu anaelewa anachokizungumza. Na uimara ambao utaendelea kuupata baada ya vita unatokana na aina ya silaha ambazo umetumia. Mimi sijui unatumia silaha aina zipi, sijui unatumia silaha aina gani katika vita za kiroho, lakini moja kati ya silaha ambao nimekufundisha hapa ni hekima. Tumia hekima vitani, sio kila muda unatakiwa upambane, kwa sababu shetani anakutengenezea mambo mawili. Anataka aharibu vitu vyako ndani ya vita. Shetani hakutaki tu wewe kwenye hii vita, anainua vita kwako, lakini anataka kitu kingine nyuma yako, anataka kitu kingine cha ziada. Wewe unaweza kadhani unapambana tu na hii vita ya kwamba utashinda, lolote litatokea, lakini kuna kitu kingine kinahitajika. Shetani anataka aiharibu kesho yako, kwa sababu utakapoingia vitani almost utajikuta unajiachilia na unaweza kupigwa kwa ajili ya kudestroy your future, kuharibu kesho yako. Shetani anainua vita ili aiangushe biashara yako. Shetani anainua vita ili aiangushe ndoa yako. Shetani anainua vita ili akuondoe kazini. Na ndio maana chokochoko hazitaisha kazini. Watu watakuwa wanakusema vibaya. Unasingiziwa vitu ambavyo hujatenda. Kwa nini? Kwa sababu utakapo panic wakati mwingine, hasira zinakuja, hasira zinainuka. Unasema kama vipi basi, bora tu niachane na hii kazi, bora niachane na hii biashara, bora niachane na hiki, bora niachane na huyu mtu, bora ni... unajikuta una panic, unachukua maamuzi ambayo yanakutoa kwenye kusudi la Mungu. Kwa sababu kwa nini umetoka kwenye hiyo ofisi? Kwa sababu ya maneno. Kwa nini umeacha ile biashara? Kwa nini umeachana na yule mtu? Kwa sababu ya maneno. Unakuwa unakosea kwa sababu aliyekuweka pale ni Mungu mwenyewe. Na ili Mungu akutumie, Mungu anataka physical space. Mungu anataka sehemu halisi ili akutumie kupitisha nguvu zake za kiroho na uhalisia uonekane. Sio kama sentensi itakuwa ngumu sana. Tutaifafanua wakati mwingine. Lakini Mungu akusaidie uweze kuelewa hiki. Kwa sababu unapowekwa sehemu, kwa mfano umewekwa kazini, ni Mungu amekuweka na Mungu anataka atumie uwepo wako pale kazini. In a physical way, anataka atumie uwepo wako pale kazini ili apitishe nguvu zake za kiroho, aachilie msaada pale kiroho, halafu matunda yaonekane kimwili. Sasa unavyokuwa una panic, unasema naondoka, mara zote umekuwa ukiacha vitu, tuna feli pakubwa sana. Ondoka sehemu kama Mungu amekuruhusu uondoke. Nenda sehemu kama Mungu amekuruhusu uende. Baki na mtu kama Mungu amekuruhusu baki naye. Achana na mtu kama Mungu amekuruhusu achane naye. Jifunze kumsikiliza Roho Mtakatifu katika vita, kwa sababu vita vyetu ni vya kiroho. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndo anajua kwamba sasa hivi bomu linakuja, inama. Sasa hivi kiki kinakuja, geuka hapa. Sasa hivi kiki kinakuja, fanya hivi. Sasa hivi kina... kuna ushuhuda mmoja aliwahi kutoa, mtumishi mmoja wa Mungu kutoka nchini Uganda. Ni rafiki yangu mmoja, mtumishi wa Mungu, alishuhudia akasema kuna kipindi alikuwa amepanda kwenye basi la watu wengi, na walikuwa wawili kwenye ile siti, yani yeye amekaa dirishani. Yes, alikuwa amekaa dirishani, alafu mwingine amekaa sehemu inayofuata hapa, lakini ni kwenye row moja, kwenye siti moja. Anasema huyu wa pembeni yake alikuwa anavuta sigara. Unaona, alikuwa ana smoke, anavuta sigara. Sasa ule moshi kidogo ulikuwa unamkera. Sasa kumbe huyu anayevuta sigara alikuwa na maadui, na maadui walikuwa wanamvizia mara zote. Sasa wakaja wakampata kwenye lile basi. Maadui zake walikuwa chini, inavyosemekana walikuwa chini, lakini wamemuona dirishani. Wale maadui zake walifyatua risasi sawa kwenye silaha yao ili wampige. Kwa hiyo walilenga kabisa ya kwamba watamfumua huyu adui yao ambaye anavuta sigara hapa pembeni ya pasta. Na pasta alikuwa halijui hilo, na pasta kwa sababu alikuwa anakerwa na ule moshi, anasema kuna muda alipuliza moshi wake nje hivi. Pasta anasema kwa hasira, yani aligeuza shingo hivi ili ule moshi usimpate, kwa hiyo ule moshi upite pembeni. Anasema wakati nageuza tu shingo hivi, risasi ilipita pale ikaenda kumpiga huyu jamaa. Sasa unaweza ukaelewa namna ambavyo Mungu anatengeneza mazingira ya ulinzi. Nimekupa tu mfano uweze kuona vile ambavyo Mungu anatupigania. Unapokuwa na Roho Mtakatifu, kuna vita nyingi sana ambazo utazikwepa, na kuna mashambulizi mengi sana ambayo hayatakupata. Sitamani sana kuzungumza kwa habari hata ya tukio kama hili, haujalielewa, basi tukio lile ambalo limetokea ulimwenguni kote la yule jamaa anaitwa Trump, unaweza ukaelewa kwamba aliyetumwa kwa ajili ya kumuua ni professional. Lakini kwa nini alimiss? Kwa nini alikosea? Akapiga sikio. Na mtu ni professional. Yaani kwa Trump kugeuza tu kichwa hivi kidogo. Na kwa nini aligeuza kichwa? Nataka nikuambie ya kwamba Mungu yupo kazini. Katika vita ambazo zinainuka kwako, haupaswi kabisa kuogopa. Mungu yupo kazini. Na atakusaidia katika vita. Make sure unakuwa na hekima.
vitani, unakuwa na hekima vitani na utamuona Mungu kwenye maisha yako. Mimi naitwa Pastor Innocent Mashauri na haya ni maarifa ya kimungu kupitia madhabahu ya siri za Biblia. Nambari yetu ya simu madhabahuni ni 0758788804. Unapiga simu ama unatuma message na kuna namna tunaendelea kuwasiliana kwa karibu zaidi. Kwa sasa ni kutakia wakati mwema na tukutane kwenye sehemu inayofuata. Shalom mtu.